Jackson, nitakuja lakini sitokaa sana, alisema Leila. Hii ilitokea mwezi wa 8 mwaka 2021, maeneo ya Magomeni, Mtwara. Jackson alikuwa akimfukuzia Leila kwa zaidi ya miezi 6 bila ya mafanikio. Lakini baada ya ahadi nyingi za Leila, ilikuwa ni siku moja Jumamosi, Jackson akakomaa ili angalau Leila aje nyumbani kwake. Ndipo Leila alipoamua kwenda kwa Jackson mida ya saa 10 hivi jioni. Baada ya Jackson kupata hizo taarifa, alirukaruka kwa furaha mpaka simu yake ikalondoka kwenye tairi zikapasuka kioo. Na kwa sababu ni siku ambayo amekuwa akisubiri kwa muda mrefu sana, kama kawaida yetu wanaume, ukisikia pisi na kuja geto. Jackson alipiga usafi wa maana sana. Akalipia kabisa na kifurushi cha Netflix, ili mtoto akute movie yoyote ile ambayo anayoitaka. Akajaza vinywaji kwenye friji, akatandika mpaka kitanda, kitendo ambacho alikuwa hajawahi kufanya maisha yake yote. Alafu akafuta message zote za pisi zingine. Kwa kifupi, akawa kijana mwema, asiye na mambo mengi. Na hapo ndipo Jackson alipokosea. Utajua ni kwa nini alikosea Jackson, utajua baadaye. Na hili ndilo kosa la wanaume wengi wanaolifanya pindi wanaposikia mwanamke anayemtaka anakuja geto. Na hii kwa sababu wanataka ni kutaka kuonekana kwamba hauna makando kando, yani hauna mambo mengi. Wewe ni church boy na sio mtu wa pisi nyingi. Okay, turudi kwenye story yetu. Masaa kama unavyojua huwa hayasimami, isipokuwa yanasogea. Ilipofika mida ya saa 9 jioni, simu Jackson ikaita. Kucheki jina ni Leila. Haraka haraka kapokea. Leila kamwambia, shika simu uongee na bodaboda umwelekeze. Wanaume nadhani mnanielewa zaidi hapa kuhusu hilo feeling ambalo unakuna lifeel ndani ya moyo wako. Basi bwana, baada kama ya dakika 25 hivi, messaging ikaingia kwenye simu ya Jackson iliyosema hivi: toka nje. Alipotoka tu akamkuta mtoto Leila amesimama getini, akatabasamu. Anawaka ile mbaya, kiuno nyigu, unyunyu unanukia bala. Akamshika mkono mpaka ndani, wakase breni. Wakapika chakula wote kwa pamoja wakala. Mtoto kawa anacheki movie. Sasa mtiani ukawa kwa ndugu yetu Jackson kumtoa mtoto sebreni kwenye kochi na kumpeleka chumbani kwa maana ya kitandani, ili afanye jambo lake ambalo alokusudia kulifanya kwa maana ya dhambi. Cha ajabu ni kwamba kila kimgusa mtoto alikuwa hataki, anageuka mbogo, anasema sikuja kwa jambo hili Jackson, chonde chonde. Nilikuja kusalimia tu na kupajua kwako, basi hakuna kingine. Jackson akasema yawezekana tu ni kwa sababu ni mara ya kwanza. Akaendelea kumshika zaidi. Leila akazidi kukemea, akanasema shindwa kwa jina la Yesu, shindwa pepo, navunja hiyo roho, hauna mamlaka ndani yangu. Huwezi amini, Leila ilifikia mahali akamkazia macho Jackson mpaka akaondoka. Jamaa hakuambulia chochote kabisa. Unadhani kwa nini? Ukweli ni kwamba Jackson alifanya kosa la wengi ambalo ni hila ambayo nakwenda kukueleza. Alitengeneza mazingira ya kuonekana clean na hana mambo mengi, kwa sababu hakupigiwa simu na mwanamke mwingine yoyote kipindi yupo na Leila hapo ndani. Du. Kwa hiyo hakutengeneza mazingira yafuatayo kwa Leila. Jambo la kwanza, competition. Haikuwepo. Jealous haikuwepo. Na hali hiyo ilimweka Leila kwenye driver's seat. Yani anakuwa kwenye short supply na demand yake inapanda.
Na kadri Kevin anavyokuwa anazidi kumforce kwenda chumbani, ndivyo Leila alivyokuwa anakosa interest na Jackson. Sasa, kwa sababu ya hii siri, hapa kutoka kwa Dan: if you care too much, you lose her because nobody wants to give you something you need. He needed sex, so. And he's the secret. Establish yourself as a guy who isn't in need. Basi bwana, baada ya mwezi mmoja kupita, Jackson alimuita tena Leila nyumbani, na awamu hii alifanya hivi. Hakuongea chochote kuhusu sex. Walipiga story za kawaida kama marafiki. Lakini wakati wanaendelea kupiga story, simu Jackson ilikuwa inaita mara kwa mara, na wote walikuwa wanapiga ni wanawake. Basi halafu Jackson anakata, hapokei. Wakati ule Leila anaona kila kitu. Alile kisaikolojia ikatengeneza mazingira yafuatayo kichwani kwa Leila: Jackson anahitajiwa pia na wanawake wengine. Na hiyo ikamtengenezea Jackson mazingira ya kuwa na demand kubwa, kwa sababu supply ya wanawake wanaomtaka ni kubwa, na Leila akajua kwamba she's replaceable, kwa maana ya mbadala wake wapo wengi. Kwa hiyo kukawa na shift of power. Jackson ndiye akawa na nguvu ya kucontrol show. Then boom, mtoto wa watu akaishia. Kitu ambacho utakiwa kusahau kabisa ni hiki hapa kuhusu physiology ya watu, mtazamaji. Watu wanataka vitu ambavyo hawawezi kuvipata, vitu ambavyo wengine wanavitaka, na vitu ambavyo wachache tu ndio wana access ya kuvipata. The law of supply and demand inatumika kila mahali. Usipuuze kabisa. Utakuja nikumbuka kwamba Dr. Tobias aliniambia. Na ndio maana hakuna kitu chenye nguvu zaidi kwenye kuuza bidhaa au huduma kama shuhuda za watu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu inaonekana kwamba kuna wengine wako kibao wanatumia hiyo bidhaa au huduma, kwa hiyo kuna kuwa na hofu ya kukosa pamoja na kiu ya kuwa miongoni mwa wengi. Physiologically watu huwa hawataki kuachwa nyuma. Kwa hiyo unapouza, tengeneza mazingira ya kwamba kuna wengine kibao wanahitaji bidhaa yako. Kwenye mauzo, mbinu hii inaitwa halo effects, mtazamaji wangu. Kwa hiyo kama upo ghetto na mwanamke unayemtaka, tengeneza mazingira haya hapa ili kuhamasisha power kutoka kwake na kuja kwako. Competition, kuna wengine wanakutaka pia. Wengi tunataka kutengeneza mazingira ya kuwa tupo clean, hatuna mambo mengi, hatuna makando kando. Ni sahihi, ila utaishia kuitwa cousin au twin na wanawake unawataka. Manake ni kwamba utapigwa friend zone mpaka uzeeke kenge wewe, mtazamaji wangu. Jina langu mie ninaitwa Dr. Tobias. Nikombe kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii, usisahau kusubscribe, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.